mean cash. Kupade kubaga ino muzuli kati nkuwaka sa ye kupaka sa balance ya dini. Kutoma hiyo kutuko, jo kuhiti ya wano. Kutuka. Ye eno kuchichikati. Eno. Mazida. Mazida. Kupati ya mudabuli. Na ye, mazida. Benz. Ya duzi mbili kide. He. Kati. Kati ya? Pascal, tu nous as dit toi. Pascal, si. Je parle juste pour Zavis.